Naam, mimi naitwa Nehemia Msera, nikiwa msaidizi wa mbunge wa Lurambi, ambayo kwa siku ya leo naona ni mchangamfu sana. Ana furaha na tumekuwa katika harakati za kukimbia hapa na pale. Na leo ni siku njema ambayo ninaona ni wakati mwema ambayo hapa kwangu karibu sana. Mnajua mko kwa mkulima. Asante. Mama amechoma mahindi. Asante. I know she does it herself. Yeah. Amewachomea mahindi na strong tea. Asante, tumekula. Tuko kwa boma kabisa. Yes. Yes. Mheshimiwa, ningependa ku appreciate kwa sababu nimeona jana nimeona umezindua ofisi yako na nimeona kwa una appreciate education. Naam, ulitumia njia gani ili kuweza kupata hawa ambao niliona wakiwa wana unawazindua jana? Yeah, you know unajua daktari, lazima tuweke value katika masomo. Lazima tuseme ya kwamba mtoto akisoma atapewa nafasi. Tukirecycle just political cronies, hatutakuwa tuna appreciate education. For example, somesha mtoto yeye amesomea maybe supplies ama procurement. Lakini sasa procurement ikifika na kuambia bwana nitafutie huko huyo agent wangu ama huyo cousin wangu aingie pale. Na ndio nimesema ya kwamba for the first time tuupatie the youth wa Lurambi. Na you know critics wako. Yes. Mimi vitu ya critics and especially mtu akikriticize wewe na anakupenda, chukua. Lakini kile criticism ya haters, that is dead. Wachana na hiyo because a hater will always be a hater. Yes. Na ndio sababu hata nilikuwa naona vitu vingine kwa mtandao eto kama amechukua wazee. These are young. In fact, yule wa procurement, she's 25. Yeah, 25 years old. Yes. Hawa kina Jackson. Mtu anasema Jackson is an old man. These are young people, akina Simon Mkoshi. These are children, young ones who are 30s, young people, ambao they are revolutionary. Hawana ukabila. Yes. Awasemi huo natoka kwa nyumba yangu ama natoka kwa mlango gani. Yes. Na wamesoma. Yes. And ni kitu tu mzuri for Kenya. So that wale ambao tuko na uwezo wa kuajiri, hata kiajiri watu watano. Lakini chukua value addition. Na kuna wale ambao wajasoma kama hao. Pia nafasi yao iko. Nafasi yao iko tu. Yes. Siwezi kuchukua mama aliye ni kampenia kama mama Mary kutoke Mase, nimwambie kuanzia wewe ndio clerk of works, wewe ndio civil engineer. Siwezi fanya hivyo. Lakini kama mtoto yake amehitimu, tusasaidia mtoto. Yes. Naye mama tunaweza mleta tumwambie hii cleaning fanya. Ama mama wewe enda sokoni uuze mboga. Yes. Kwa hivyo mimi style yangu ya leadership nina value. Yes. Youth na nina value education. Asante. Naam, kwa hizi siku mbili mfululizo nimeona ukitoa pesa za funding ya projects ambazo zimekuwa zikiendelea. Ningependa kujua una mpango upi baada ya kumaliza hizi projects ambazo umekuwa ukipeana pesa zenyewe. Kuna uadilifu katika kazi. Ukitaka kazi ionekane vizuri, chenye umeanzisha maliza. Na mimi nashukuru watu wa Lurambi walinipatia second term. Katika second term nitamaliza everything ambayo nilianzisha ama yenye wale waliokuweko walianzisha. Hata hiyo ofisi tumefanya halfway. Give it up to next year, itakuwa hivyo. Hizo ma upstairs watu tutakuwa tunakimbia tukikaa huko tukifanyia vitu huko. Yes. So niliona ya kwamba prudence in work. Yes. Or work ethics ni mzuri mradi ambao umeanzisha. Yes. Umaliza, ndio sababu niliweka pesa mingi. Yes. Kwa hizo miradi. Yes. Yani fund to finish. Yes. Fund to finish. Na tungali na 17.5 million. Nitakuwa na board hivi karibuna. I think nitakuwa nao Mombasa. Na nitapokutana na wao, naenda kuwasukuma wanipe. So that tuongeze mwiyala. Yes. More money. Kuna zingine kama shandu kuse pale na kuingineko, msala. Tuwaongeze. Wamalize. Nitakuwa very busy. Kuanzia October. Yes. Nitakuwa very busy handing over. Handing over yangu itaenda paka Mungu akinipa uzima paka 2024. Yes. Nina hand over zile ulianzisha. Nikimaliza hizo. Yes. Nitakaa na watu wa Lurambi tukubaliane. Yes. Mm-hmm. Ni heri tufanye miradi sita lakini we hand over hiyo miradi in 6 months. Naam. Kama tutaamua nataka tuweke gorofa hapa na bongo. Kama sasa bila nilienda na bongo
wanangoja hiyo gorofa. Yes. Nilienda Shisiru Primary wanangoja hiyo gorofa. Yes. Kule Nyayo T-Zone, kule upande wa Ebungaya. Yes. Yes. Ebungaya. Ebungaya. Shivakala. Yes. Wanangoja. Yes. Hata tuenda Rosterman, wanangoja. Yes. So all these buildings we are able now to say, why don't we do full funding so that contractor wetu local akiingia pale, hata kama na uwezo, there is enough money ya yeye kuifanya. Because I'm telling you, our local contractors, they may not have uwezo mwingi wa pesa, but they are the best in workmanship. Yes. Na umeona? Na mheshimiwa, ni mbinu gani unatumia? Kwa sababu, if I make comparison with other constituencies, I see that Lurambi unafanya gorofa mingi. Ni mbinu gani unatumia? Kama tu hii ya uses, you have been funding up to almost 15. Yes. 15 gorofa. Yes. Na kuna zile ambazo already ziliisha. Kama vichinga hizo zinatumika, maraba, wapi. We don't even count them. Yes. Lakini tunataka, tunazungumzia tu zenye niko nazo kwa mkono. Ambazo nimepeana pesa na ninatarajia kwamba kuanzia Oktoba nitarudi kuanza kufungua na kupeana learners. Okay. Na hata this time nimesema, iwe na taraso, iwe na tile, ndio isisumbue sakafu. Mbinu ambayo natumia ni hivi, kuna vitu nazafanya ili unafurahisha watu, lakini utakumbukwa. Kwa sababu nataka uchukue kidogo kidogo, kinyunyusa kila maa, hakuna. Lakini kila saa ukipita hapa Mwangaza, ukiona hiyo gorofa iko pale, kuna yule alianzisha na akaijenga na ni huyu anayezungumza. Na nikijenga gorofa kama hizo mpango yenye niko nayo, by the time labda nimetoka nimeguza 50 schools yes. or 60 schools, my question is, will I be remembered or not? You will. Na inachukua sacrifice yes. ya kuhakikisha kwamba there's prudence and stretching the shilling, kuistretch yes. so that iweze kufanya beyond yenye imekuwa expected inawasafanya. Na mheshimiwa, wewe unajulikana kama bwana magorofa, mbunge mpenda masomo. Kuna hili jambo ambalo naona wanafunzi kila mara wako kwa njia, wanaenda nyumbani, fee, unaelewa primary wanasema, shule za hizi za kutwa wanasema ni lunch. Na una mpango gani na hawa walimu wakuu wa hizi shule zetu ili tuweze kuona watoto wako shuleni? Unajua mimi siwezi laumu principals, siwezi walaumu kwa sababu hawawezi ku run shule na empty pocket yes. ama hata pesa zao ni ngumu. Hata mimi tangu asubuhi nimekuwa nikipeana pesa hapa. Nimepeana pesa kwa watu kama 12. But I'm feeling the heat, na ni watu 12 tu pekee, 12. Yes. Na supposing 200,000 Lurambians would show up, ningefanya nini? Ni ngumu ku run on an empty pocket. Yes. Lakini chenye mimi nasema ni kwamba walimu wajue hivi, hata hili boma langu, kuna kazi ambayo ninaifanya hapa. Deni iko. Hakuna mtu ambaye hana deni. Yes. Hata as a country, wakati nasikia tukisema tunaogopa madeni na cheka tu. Kwa sababu America, United States of America, owes China trillions of dollars. Yes. If China will even auction America today, I'm telling you the truth. So, tukisema ya kwamba, lazima tuwe na cash, ama zero balance. Hata ujiulize kwako, uko na zero balance. Hata hiyo gari yenye umetumia kwenda kwa hiyo shule, umelipia yote. Yes. Yeah? Hata wewe watoto wako wanasoma maha? Are you sure umelipa everything? So chenye mimi nitasema, hii kitu ya zero balance, walimu wangu kwa heshima na upendo mkubwa kwenu, toeni hii kitu inaitwa zero balance. Kwa sababu hata mimi niko na deni. Kila mtu ako na deni. So, tusijaribu kuishi in the land of utopia where we think that there can be anything called. The word zero balance is a figment of their own imagination. Yes. That's what I can say. It's a figment of their own imagination. Yes. Yes. So, mpango ambao niko nao, tunapenda basari. Yes. Tunasaidia. Tunaona hata kuna shule mimi nafuatisha hata kagunia moja kamchele nikipeana. Yeah. We're trying our best. Lakini wazazi na waomba pia wakasane. Kwa sababu ina day school, kama kuna ni 10,000. Umelipiwa like 3. Hata kuna pesa, si umeona nimelipia watu hapa. Sio basari, out of pocket. Out of pocket. Wamekuwa yes, hapa. Yes. Na nimewaload hata wanafunzi ni my cruiser.
na mafuta yangu wamepelekwa shuleni. Mmoja anaenda Shibuye, St. Agnes. Eh, wengine sijui matioli wepa, wherever. The thing is, mzazi ya kazane, aweke bidii. Anapata 500, anapata 1000, anapunguza. 10,000 in a year, you can reduce. Yes. So, huo ndio mpango niko na mpango ya kwamba, nita boost more funding next year. Yes. Hata kama shule moja iko, tumeipatia about 600,000. Lakini, wanafukuzwa tu. Alafu nasikia huko, hata kwa hiyo shule, by mtoto wa brother to my own father, and that brother, yani umaskini kabisa, huyo mtoto pia nimepata amefukuzwa. Yani hakuna kusema tu, oh, huyo ni kazi ni mabishop wacha asome, hapana, ako pale. Na mimi sitaki anything for free. Nimepanya mpango, tamulipia, tamurudisha kwa shule. Lakini ajabu, unapata kwamba kwa hiyo shule, ukifukuzwa, wanachukua loka, wanaficha. Huh? So ukirudi hakuna uketi chini. Ukirudi hakuna, but you wonder now, sasa kuficha what? What for? Because huyu hata kilazimisha kwa gate, kama hata ingizwa. Hiyo ni kuchipatia donkey work. Yes. Yeah. But we will sit together with our principals to wonder how I can push for more help na wazazi wachikaze, but also the Minister of Education imezembea capitation. Yes. Yeah. Utapata minister anasema toto asifukuzwe, but there's nothing. Yes. Minister ameleta. Mm. Tumepeleka pesa zote kwa mashule. So only at 40%. Not even at 80%. Mm-hmm. So again, ministry yache hypocrisy. Yes. Na iishi katika reality. Yes. Yeah. Now maybe mheshimiwa, before I allow you, kwa sababu naona uko na shughuli mingi siku ya leo pia, niko na swali la kibinafsi. Yes. Now what keeps you strong? What keeps you strong? Kwa sababu nimeona vitu zimeandikwa, lakini bado naona you keep on a smiling face. Vitu zimeandikwa hapo. Nimekuwa nikiona kwa mtandao. Zinaandikwa na nini? Na nani? Kuna unajua kuna siku niliona watu wakiandika vitu kunihusu. Yeah. Nikasema acha niite hao watu wakuje. Tuongee waniambie shida yao. Nikamwambia kujeni, mniambie. Abantu banabola no, bali ba unyazo bolo. Yeah. Uh-huh. Hao watu at the blockers, yes, wenye walikuwa nani tu, when they arrived nikawaona, yes, I was shocked. Yes. So these people ni hot air. Tunadili na nani, unajibishana na nani, na wanakuzuia nini? Mimi mtu mwenye amenikuja kwa hii boma na anataka kuingia kwa bedroom yangu, ndio nitajua huyu ni mchoko. Lakini mwenye anaandika tu vitu na hanizui chochote, kazi yangu ninafanya. Wacha nikuambie, 2017 to 2022, hakuna mbunge area hii alitukanwa kuliko mimi. I can assure you for free. Ni kweli. Mimi nilitukanwa. Nilitusiwa matusi yote. And I went out and cleaned every polling station. Na hao walikuwa wananitusi, nikaweka wao kwa mtaro. And they are cowards. Yes. Because kwa hiyo vitu ya hewa, huwezi kuja around hapa. If they are men enough, or whoever they are, si wakuja atengeneza rally, wazungumuze mambo ya bishop vile afanyi kazi, lakini hawawezi. Yes. So, we ignore those ones, hata hizo hatu huwa sijali, na kuna watu wako tu thankless. Yes. Hata uchukue tu a whole cow, umweke ndani ya mdomo, ameze, bada atakutukana. And number one, atakutusi. Yes. And then nilisikia mhubiri, akihubiri wa Tanzania. I love him. Yes. Akasema, wanao kusema kwa ubaya, wanao kupangia vile watakukuangusha, ni wale umesaidia. It's true. Wale wamekula katika mikono yako, ndio wanakutusi, ndio wana incite watu wengine, wanasema fanya hivi, fanya hivi. Unapata si watu hata maadui wako, watu walio na wewe wenyewe ndio wanakupangia hiyo maneno. Lakini mimi nimekuwa kwa siasa na Ukristo. Mimi siwezi lipisha ubaya kwa ubaya. Kwa sababu Mungu wangu ni mkubwa. Na kama mimi nimewahi lisha mtu na ananitukana, hiyo ni laana hiyo. Mimi hiyo ni laana. Ni laana mheshimiwa. Mimi nakupiga magoti saa 10 asubuhi naomba. Kwa hivyo chenye mimi nasema ni hivi. Niko strong kwa sababu niko na very strong family. Mama na watoto they are very very strong. Niko na very strong church here. Niko na very strong community and family.
Na watu walorambi wanajua mbunge wao. Yes. Na wanajua chenye nimefanya. Yes. Na wamejua kwenye tumetoka na kwenye tunaenda. But keeps me strong. Yes. Mimi si mtu wa juzi. Hao watu wananitukana kwa mitandao. Yes. That is the age of my children. Ni watu wa yesterday. Kama kuna wale ambao wamesonga kidogo kwa miaka, they don't have the tajriba and the experience that we have. Yes. Mimi, ukiniona hivi, at the formation of Forum for Restoration of Democracy, Ford. Yes. I was there. The original Ford. The original Ford. You team ilipokuwa nakuja huku, tunaenda Nairobi huko, sisi tulikuanga youth wingers. Yes. Wale bouncers, wale boys, wakifungua. Because 1990, I was 20 years. Yes. Kwa nimemaliza form 4, niko nyumbani. Na nikafurahishwa sana na hiyo siasa ya ukombozi wa Kenya. Mimi nilikuwa nasukuma watu ndio mzee Jaramogi apite. Ndio Masinde Muliro apite hapo. Martin Shikuku apite pale. George Wilson Gregory Nzenge apite pale. Ahmed Salim Bamaris apite pale. Na Philip Kashoka apite hapo. Hao ndio walikuwa the founders wa Ford. Na ilipo split into Ford Asili, sisi tukahaba na mrengo ya Ford Asili, Kenneth Matiba, tukiwa na Secretary General Martin Shikuku. Na tumetembea na wazee wakati huo, tukiwa youth. Yile vijana unaonanga kama wanatembea na mimi, hivyo ndivyo nilikuwa natembea na hao wazee. Tumefanya kazi Nairobi, nimekuwa kwa mambo ya uinjilisti kanisani. Nimetoka hapa, nimeenda Bible School Marekani, nimekaa huko, na nimeweka establishment huko since 1995. Kama niko na establishment ya America, paka saa hii 28 years. Yes, yes. Nimezunguka dunia. Hii Europe nimekata almost 3/4, nikitembea. Tumepanda hata makanisa hiyo India unaona, huko Andhra Pradesh. Tumeweka. Ni wapi hapa sijahubiri hapa Afrika? Ni wapi sijatembea, ni Canada, ni wapi? Central America huko, hiyo Bahamas yote, hizo za kina St. Martin, hizo zote, akina Barbados, tumetembea. Iwe ni Mexico, tumeona mambo mengi sana. Yes. Na ukiwa mtu ambaye umeona mambo mengi duniani, uwezi bishana na wale hawajaona mambo mengi. Na, mshahara yangu ndio hii. Unajua, saa hii tuko na yule wanaitwa member of the county assembly. Sisi tulikuwa tunaitwa councillor. Hii ndio mshahara yangu. Unaona hii councillor Titus Khamala ndio hiyo. Si ndio? Hii ilikuwa ni mshahara ya nililipwa tarehe 5 mwezi wa 9 2007 ikiwa councillor Kakamega Municipal Council. So wale wanaingia saa hii ni MCA. Sisi tulikuwa tunaitwa councillor. Na hii mshahara nilianza na 12,000. Hii ndio ilikuwa mshahara yangu. Mheshimiwa mzima 24,258. Baada ya kulipa ushuru 2,742. Na hatukuwa tunalipa kwa bank. Ulikuwa unapata hii kitu na pesa hiyo kwa bahasha. Bahasha ya brown. Unafu una sign, copy inaenda, unapaki na ingine. So naona hata siki na chiyangu ndio hii. Nikisign tarehe 18 mwezi wa 9 2007. Hata diary ndio hii ya 2007. Nilianza kuwa diwani in 2003 January baada election ya NAC, na Ford Kenya ikaingiza mimi, Dr. Newton Klundu, Michael Amali wa kijana ndio waliniingiza katika council. Yes. Ikiwa na kina engineer George Musindi, Mayor Malulu, Silvano Sotiende, Ponyochi Kunyobo, the late John Hakabo, Ferdinand Lukalia, Frinda and Mukaisi, the late Yule Namale, akina Mukuya, akina Jose Renge, hiyo timu yote. Hey. Sasa wewe ukinituzi saa hii, wewe utajua nini? Mimi in 1997 kama nimetoka America, I teamed up with Dr. Newton Kulondo. Yes. I campaigned for him. Kanu had a lot of money kama amesimamisha dani, kuna wakati walisimamisha moto kubwa. Yes. Pesa ilikuwa mingi. But tulikasema sisi sasa ni Ford Kenya. Nataka mambo yetu. Tukapitisha Dr. Newton Kulu. Na was a campaigner wake. Na mkasimama naye. Of course. Yes. Na 2002, pia tukasimama naye na NAC, tukaangusha Donish Tem.
akapita. Na unajua sisi wakati huo hatukuwa tunafanya siasa kulipwa. Yes. Hata hii siasa yenye mtu anakuambia nitumie bando nilime huyo. Na wewe unatuma. Anamlima na nini? Sasa wewe mtu atakudanganya mtumie pesa aende alime. Anamlima na jembe. Anamlima na muhimi. Analimwa na nini? Eh? Unaona? So because I'm of age na watu wengi wenye huwa wananisema vitu ni watoto wadogo. Yes. Ambao hawana experience, hawana tajriba. We don't know who they are. Wengine hatujui hata wanaishi wapi. Uwezi kubother na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi yule mtu ambaye ananitukana kwa mtandao, let me tell you. I don't read. Sometimes I follow kidogo. Sometimes watu wananikuja inbox aniambia ona vile mtu amekulima nipe pesa. Ni mlima wana nikimtumia namwambia usimtumie kulima, tumia kukula. Kwa sababu najua njaa fulani iko na lazima utafute pesa. Yes. I'm of age. Nimeona siasa in this home. I've welcomed heavyweights. Heavyweights wengine washapumzika. Yes. But heavyweights wa siasa ya magharibi wamekuwa hapa Cornerstone Church. I'm telling you the truth. Yes. I can name hata kuanzia kwa Dr. Moody Awori. Awe ni prime cabinet. Yes. CS. Yes. Secretary. Yes. Awe ni nani? Mm. Awe ni Muskari Kombo. Awe the late Shitanda. Awe the late Kulundu. Yes. Awe ni mawaziri gani? They have always come here. Yes. Even before I ran to be a member of parliament. They have always come here. Yes. To worship with me in the church. Yes. Na wanajua kwamba I'm vibrant. Na niko na neno la kuzungumza. Yes. So for that reason, I have never bothered na all the negativity. Mm. People write. Yes. Yile ambayo nimefanya makosa, huwa nina pick, inanisaidia na rekebisha. Mm. Yile personal hate, na mtu ambayo na kuhate, hata mfanyie nini. Then mimi nimesema. Yeah, you remain a hater. You, na mimi nawaambia. Yes. Yeyote ambayo nitukane, nitapata attention, atapata attention yangu. Huyu, huyu ni mse, mile mse. Mm. Hakuna. Akuna, ile pesa nitakupea wewe 50 ama 100 mtu mmoja taenda tuwe masera nipangisha wa mama. Yes. Ama taenda makabrini hapo ama masingo ninunue chakula wa mama wakule. Yes. Those are the people who vote. Yes. Na let me tell you what was why people are wasting their time. Ukifikiria unazangusha Khamala kupitia kwa social media walai hata uite watu wapange hapa oh Khamala nini ama uende kwa kijiji gani usijue Khamala nani. Nikifika hapo baada ya wewe kutoka utajua hujui. Wewe utoka mimi nifike utapata watu wako hapa 1000 1000. Yes. Na sio kwamba ni watu wanapenda huyu mtoto wao kama. Yes. So social media papa, I can assure you and let me tell you I have a very great wife. Mama Sheila never bothers na hiyo vitu ya mtandao. Yes. Kwa sababu ukiwa na mtu kwa nyumba na ako ndani ya mtandao mitandao. You have no home. You have no home. Ukiwa na wife ambaye yuko kwa kila group. Yes. Kila group. Huh? Kila group. Ukiwa na bibi yuko kwa hii, yuko kwa hii, yuko. You have no home. You have no home. Mheshimiwa, mheshimiwa, I've seen you have a very rich history, a very rich life. Let me tell you. Yes. Nitakupatia a lot of history. Yes. Make another episode. Yes. Nikupe history. Yes. Ya ukombozi wa pili. I can see I can grow. And it. I always tell people, yes. Power comes and go. Mm-hmm. And tables change. Mm-hmm. Mimi, in 1978, I was in class one. And my father, akarudi na Taifa Leo. Hatukuwa na mitandao or anything kwa nyumba yetu. Na nikaona picha kubwa ya Kenyatta kama amekufa. Amelala the whole page. I was scared. Hiyo siku nilala between my father and my mother because I was afraid Kenyatta ataninyonga. Hiyo picha ya Kenyatta could not leave me. And that year, 1978, ilikuwa mwezi wa sita, Moya alitoka Mumias. Akafika hapa kwangu Shibuli. Na hii njia ilikuwa na lami. Kwa very small road, alikuwa na pujo. Magari, mapujo, mapujo, mapujo. Akasimama. The first person Moi greeted, I was just a child who I stepped out of the other children and I went and I shook his hand. Na kaniuliza, wewe ni nani?
That was June 1978, Moi was a vice president. Not Kijata alikuwa mzima. Yes. Na mimi nikasema, mimi ndio chief kwa hapa. A small child. A small child. A chief. 8 years. I was 8 years old. Yes. Mimi ni chief. Kwa sababu chief alikuwa, amekuwa kwa shule, na tukawa tumemuimbia, chief anapenda watoto, chief anapenda watoto, chief anapenda watoto, and the word chief stuck. And I loved that he had nguo yake na rungu na nini, he spoke with authority, he seemed to be the one who ruled us, and I said, one of these days I should be like this man. Should be like him. Yes. And so I just decided I'd be chief. And then the whole village began to call me chief. And here I am. Huh? Here I am. Thank you. Thank you for your time, Mheshimiwa. Asante. Thank you so much. Asante. Asante. And thank you. I appreciate you for everybody who has worked with you. Thank has you. Has grown. Thank I've you. Seen them. And they will grow. Asante. Hata nataka niwaambie wale ambao sijaandika. Awa mama nimetembea na wao. Nitapanga kila mtu na tajriba yake. Yeah, yes. Kuna wale watakuwa nakuja tu kukaa kwa hii boma. Tumetafuta means. Yes. Yes. You know I'm international. You are. Hey, I'm not just mtu hapa shughuli hapana. Yes. Hata huko America I have an office huko. Mm. Have an office yuko na jina langu kwa mlango. Yes. So, I'm a person who will know how to bless our people. Asante. Thank you. Thank you for your time. Asante. Thank you, Mheshimiwa.